Sasa pametokea maneno mengine siku hizi na wasikia wanazungumza sana, kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pala amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa, si atawafundisha? Alafu akipata mimba tena ya pili, anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu, anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona charahani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu, chuo kikuu wanaruhusiwa uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zatu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu waliona watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno, itafika baada ya miaka kadhaa, mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto, wanawahi kwenda kunyonyesha.